Watu wakaa Nyange, ni mshukuru rafiki yangu Charles Nyamai ambaye nilifanya na yeye kazi kule katika bunge la Kenya. Na nimesema asanteni sana kwa kunikaribisha hapa kaa Nyange. Kama vile mhubiri ambaye alituzungumzia hapa, mimi ni mlelewa wa kanisa la AIC. Na nimefurahi sana kufika hapa nyumbani kwa ndugu zetu wa Kristo wa sehemu hii. Tunaelewana? Ndio mumesikia mimi nimepata matatizo sana na waganga, kwa sababu nimekataa maneno ya waganga katika Kenya yetu. Ninyi mnanielewa? Sisi ni wa Kristo. Tuko na nafasi ya waganga hii dunia? Sisi tunamwamini Mungu aliye juu, jameni? Ama nyinyi mnaamini maneno ya uganga pande hii? Mnaamini Mungu, eh? Asanteni sana. Mimi nimefika hapa. Kwanza nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha. Sawa sawa. Nataka nimshukuru rafiki yangu Charles. Kama vile mmesikia, mimi nimefanya kazi na yeye katika bunge letu la Kenya. Na leo nimefika hapa kwa mwaliko wake na mwaliko wa watu wa sehemu hii ya Kitui Rural. Sawa sawa. Na ameniambia kwamba nikuje hapa ili tupangane pamoja na nyinyi. Watu wa Kitui Rural, mko tayari tupangane pamoja? Mko tayari? Mimi nimekuwa hapa Ukambani, nimekuwa hapa Kitui mara nyingi. Nilikuja hapa Kitui tulikuwa tunaanzisha hii barabara kutoka pale Kibwezi, sawa sawa, kupitia hapa kwenu na kwenda mpaka Kitui, na baadaye ikaenda mpaka imefika saizi Migwani. Tunataka ifike mpaka Mwingi, sawa sawa. Hiyo barabara tumejenga. Nilikuja hapa tena nikaanzisha barabara ingine kutoka Nguni na iende mpaka Nuu. Hiyo barabara kilomita 40 tumejenga na tumekamilisha. Nilikuja hapa vile vile barabara ya kutoka Kamwongo kwenda mpaka Chuso. Hiyo barabara vile vile inatembea, tumekamilisha. Nilikuja hapa tena wakati tulikuwa tunapanga maji inaenda Kitui Town. Tukaanzisha mfereji mkubwa kutoka kule Masinga na tumepeleka maji Kitui Town, pale kwa Vonza, University ya Kenyatta, University ya Siku. Na mimi nataka niwaambie kazi ya hapa Ukambani, lazima tutembee pamoja na nyinyi. Nimekuja hapa vile vile Kitui kwa maneno ya stima. Tulianza 2013 stima, tumeongeza from watu 1015 tumefikisha watu 1075 saa hizi, na bado hiyo program inaendelea. Tuko pamoja? Nilikuja hapa 2017 nikawaambia dam ya Thwake ambayo haiko mbali kutoka hapa, nilikuja pale na shilingi milioni 900 ya compensation ya watu ambao walitusaidia shamba yao tuweze kujenga hiyo dam. Mimi nataka niwaambie hivi, saa hivi hiyo dam inaendelea. Tayari bilioni 35 zimewekwa na serikali ya Kenya, na tunataka kuhakikisha ya kwamba hiyo dam itakapokamilika italete maji kwa watu wa kaa Nyange, italete maji kwa watu wa Kitui, italete maji kwa watu wa Machakos, itapeleka maji kwa watu wa Makueni. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Vile vile mambo ya elimu ya vijana wa sehemu hii, tulikubaliana na Wakenya ya kwamba tujenge college ya teknolojia. Tukajenga TTI ine mpya
hapa Kitui. Tumejenga hapa Kitui South, tumejenga Kitui East, tumejenga Mwingi Central, tumejenga ingine mbili. Mimi nataka niwaambie, tulikuwa tumepanga na huyu mungwana Charles ya kwamba tutajenga Technical Training College hapa Kiusiani, lakini bado haijajengwa kwa sababu tulikosa mtu wa kufanya kazi na yeye. Huyo Charles Nyamaye mtampatia ndio tumalize hiyo kazi ya Technical Training College pamoja na yeye. Huyo Charles Nyamaye mtampatia ndio ile kazi tulikuwa tumeanza tukamilishe. Mimi nawaahidi mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutawawekea milioni 100 ya kujenga Technical Training College ya hapa Kiusiani. Sawa sawa. Na tulikubaliana vile vile ya kwamba hapa Kanyange tutawajengea Kenya Medical Training College ili vijana wa hapa wasome mambo ya uguzi, tuwe na wale watakao tusaidia katika mambo ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Kanyange? Tunaelewana? Vile vile kwa sababu tumejenga barabara zingine, mimi nataka niwaambie leo mumeniambia mnataka barabara ya kutoka kwa Vonza kuja hapa Kanyange kwenda mpaka Ikudha. Sawa sawa. Hiyo barabara nitapanga tutaweka katika mipango yetu ya mwaka ujao ili tujenge na tuweke lami. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nimeambiwa ya kwamba kuna mahali inaitwa Kinyonyo ama inaitwa nini? Kanyonyo. Ati hawana title deeds ya mashamba yao. Na mahali inaitwa Mwakini. Mwakini. Hiyo sehemu mbili kwa sababu tuko na mpango mkubwa ya mambo ya kupatiana hati miliki. Tunataka kila mwananchi apate mahali na awe na shamba iliyo na title deed. Kila mwananchi apate haki ya kuwa na shamba ambayo amepatiwa title deed yake. Tunakubaliana watu wa Kanyange? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, tunataka tutembee pamoja katika hiyo safari, na nimefika hapa ili tukubaliane na watu wa Kanyange vile tutaunda serikali ya mwaka ujao. Nyinyi mko tayari? Kanyange mko tayari? Watu wa Kitui Rural mko tayari? Hebu nione kwa mikono wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mko tayari? Sikizeni. Sawa sawa. Mimi ninasema hivi, mnajua kuna wangwana hapa ambao tunashindana na wao, na makosa ni yangu kwa sababu nilichelewa kidogo, ndio ule mtu ya kitendawili akakuja akasumbua nyinyi. Huyo mtu sasa mambo yake imekwisha. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Tumemaliza story yake? Ni aende nyumbani ama atembee? Tunakubaliana? Sikizeni. Sikizeni. Sawa sawa. Hata sisi amekuja akatusumbua. Tulimwalika kwa serikali yetu, akakuja huko na masalamu ya urongo, akakuja akasambaratisha chama ya Jubilee, akakuja akasambaratisha mpango yetu ya Big Four. Tulikuwa tumepanga mambo ya vijana na ajira, tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo na chakula, tulikuwa tumepanga mambo ya madawa na mambo ya afya. Huyo jamaa akakuja na vishindo na kezirani na rege. Hii mnasikia? Akasema hii kazi yote ya vijana, kazi sijui ya matibabu, kazi ya kilimo, ati sio priority. Ati priority ni rege na kubadilisha katiba.
Mimi nauliza nyinyi watu wa Kanyange. Sawa sawa. Nyinyi watu wa Kanyange, mimi nauliza nyinyi. Kwa sababu huyu mtu ametusumbua sana. Mimi nauliza nyinyi, ati tubadilishe katiba tuongeze mamlaka ya rais. Ati tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi, si jameni kwanza tungebadilisha uchumi au vijana wetu wapate ajira kwanza wakue? Ama mnasemaje? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ndio hawa vijana wetu wapate ajira. Si tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tuinue biashara ya hawa kina mama na hawa vijana wote, tuinue biashara yao. Tuweke pesa katika micro, small and medium enterprise so that we can grow the jobs of ordinary citizens. Ama namna gani watu wa Kihusiani? Watu wa Kanyange, tumekubaliana? Na tuweke pesa katika kilimo. Mimi nataka niwaambie mambo matatu. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kabla hatujafanya mambo mengine yoyote, tunasema agenda yetu ya kwanza, priority number one, ni vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tuweke bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia ajira vijana mamilioni wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Kanyange. Sawa sawa. Sisi wote hapa ni wazazi. Si tuko na watoto. Si hawa vijana ni vijana wetu. Si tumewasomesha. Si wako na diploma, degree na certificate. Mimi nauliza nyinyi, mnasema ati twende tubadilishe katiba kwanza tuongeze vyeo ya viongozi, ama kwanza tubadilishe uchumi ili tushughulikie hawa vijana wetu? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ama namna gani? Mnasema tubadilishe uchumi ama katiba? Mnasema tubadilishe uchumi ama katiba? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono wale wa uchumi. Kwanza tubadilishe nini? Uchumi. Tubadilishe uchumi, si namna hiyo? Na tukibadilisha uchumi, tuhakikishe ya kwamba tuna grow everybody's business. Na kwanza tunaanza na hawa vijana jobless wa taifa letu la Kenya. Tunakubaliana tunaanza hapa chini? Alafu ndio tupandishe kila mtu. Mnakubali mambo ya bottom up? Hebu niona wale wanasema bottom up, bottom. Mimi nataka niwaambie my competitors. Tunaelewana? Hawa competitors wangu wawache kupoteza muda wao kushughulika na wheelbarrow. Mimi nataka niwaambie wheelbarrow ni alama ya kazi. Sisi hatujawauliza mambo yenu ya machungwa, na hatujawauliza mambo yenu ya kuku, na hatujawauliza mambo yenu ya umbrella, na hatujawauliza mambo yenu ya simba, ama namna gani? So nyinyi jipangeni, my friends, you are wasting a lot of time discussing non-issues. The people of Kenya want to know what your agenda is. The rest of us, the people of Kenya, want a bottom-up economic model to make sure that our young people have jobs, to ensure that our micro, medium, and small enterprises have money to grow their businesses, and our farmers have money to grow food so that we can eliminate hunger. A bottom-up economic model. My friends, tell us about your model. Don't waste your time with a wheelbarrow or criticizing the bottom-up approach. The people of Kenya are intelligent. They will be able to make their mind what is best for them. Amani aje. And secondly, my friends, you will need a track record. Many of you, in fact all of you, have been serving in previous governments for the last 30 years. And yet you have no track record. I can tell you our track record. We have built 10,000 kilometers of tarmac. We have connected 8 million people to electricity. As we are talking, we are building the largest dam in Thwake. We have constructed 180 new technical training colleges. Tell the people of Kenya what you have done with the positions you have held before. Don't waste our time.
mukiendelea na hii sarakasi munaendelea nayo, mwisho mutakuja kulalamika ati kura yenu imeibiwa, na ni kwa sababu ya uzembe ndio mumeshindwa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So I am telling my competitors, welcome to the competition my friends. Don't waste your time on name calling. Don't waste your time on William Ruto. William Ruto is not a manifesto. William Ruto is a candidate. Look for a manifesto. Si watafute manifesto yao? Ama ni aje? Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa watu ya Kanyange? Tutatembea pamoja? Mimi mwisho nataka niwaambie, Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mam, umoja ni nini? Umoja ni nini? Mama amesema umoja ni nguvu. Kuja hapa. Songa hapa. Huyu mama, tumezelewa na mam. Tumesema umoja ni nini? Nguvu. Huyu mama amekubali, amesema anajua umoja ni nini? Ni nguvu. Mimi nawauliza tafadhali, watu wa Kanyange, watu wa Kitui rural na watu wa Kitui county, musikubali tugawanywe katika chama ya ukabila. Wale tunashindana na wao mpaka saa hizi karibu watu nane wameketi meza moja, kila mtu wako na chama yake, alafu wanatuambia ati wanataka kuunganisha Kenya. My friends, please look at yourselves. If you cannot agree on a simple thing as a political party, each one of you is carrying around a tribal party, and you want to tell the people of Kenya you are interested in the unity of the country. Who are you lying to? Maybe yourselves, because the people of Kenya can see through the lies. If you have the courage to unite this country, fanyeni vile tumefanya sisi. Tumesema tunaunganisha wa Kenya wote kwa chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali, iko na sera ya kuhakikisha kwamba watoto wetu watapata ajira, na tutaendesha Kenya kwa kuwaunganisha wa Kenya, chama ya UDA. Na hata hapa Ukambani sisi tumekubaliana chama ni UDA. Nikisema harambee tuseme UDA. Harambee. Arambe. Nikisema UDA tuseme kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie asante sana. Mimi nimefika hapa kwa mwaliko ya rafiki yangu Charles na viongozi wa sehemu hii. Akaniambia ya kwamba wananchi wa sehemu hii mahasla biashara yao imeenda chini. Kina mama biashara yao imeenda chini. Watu ya boda biashara yao imeenda chini. Na wengine biashara yao imeenda chini. So niko hapa na shilingi milioni mbili ya kupatia hawa wafanyabiashara na kina mama na hao watu wengine mambo yao waendeshe. Na pesa hiyo iko hapa. Sawa sawa. Tumekubaliana. Na huyo Charles Nyamai atapanga hiyo kazi, na mimi sitaenda sana, nitarudi tena. Mnanikaribisha tena hapa Kanyange? Nirudi tena? Nirudi tena? Tukuje tujenge kanisa? Na tupange mambo ingine? Huyu Charles ananiambia lazima tuende tusalimiane kule sokoni, ndio watu wajue hasla alikuwa area. Tumekubaliana? Asanteni sana. Nimuvea muno. Ngaiya muadhime. Mungu wabariki sana. God bless you. Thank you very much.